Penny. Alafu, kwa group work, then you argue, you see mimi nitafanya ni wewe. So, when you wamefanya hapa, baridi yao wako na confidence. Matuta kisimama tena, atakumbuka maraminitea. Wea atakua kikumbuka, wea kaa hapo, niseme kitu ya kama. Yes, again, when you say, I forgot to tell you, when you're telling something, when you're finger spelling, acha kuangalia, whatever you're doing. Wacha na sisi tuangalia, ni sisi unaambia, hujiambi. So, acha kuangalia whatever you're finger spelling. Oh, God.